So yule mhubiri alihubiri habari ya vitu vile takatifu, akafundisha habari ya fungu la kumi, sadaka, dhabihu za kuteketeza, nini, akafundisha hizo vitu zote. Kisha baadaye wakatoka, watu wakatoka kanisani wakaenda. Yule mzee walipofika nyumbani akamwambia mke wake, leo nimehubiriwa. Akamuuliza nini? Akamwambia nimehubiriwa habari ya taifa. Na in the course of the week tutaenda kule shambani, mimi na wewe na mchungaji, twende tuhesabu ng'ombe zote, na kwa sababu tuko na zile ndama zimezaliwa juzi, nimeona tuko na ndama 20, tunafaa kupatia pasta including ng'ombe. Mama akamwambia mume wake, hiyo injili huwa inahubiriwa hivyo. Ninaomba hii injili ya leo usiwe ni injili ambayo umewahi kuisikia tena. Ninaomba isiwe umeshawahi kuisikia. Yule mama alimwambia mume wake, hiyo injili huwa inahubiriwa hivyo. Lakini mzee akamwambia mama, but mimi sijawahi kuhubiriwa, ndio nimehubiriwa leo. Kwa hivyo Wednesday tunaenda shambani. Mama akamwambia, over my dead body, utatoa fungu la kumi, mimi mwili wangu ukiwa umekufa. Over my dead body. Mama akaambia na mzee lazima twende. Mama alikasirika, it was on a Sunday. Akachukua manguo akaanza kufua, ana mwaga maji kwa choo ya nje, alifua manguo akaanika, kisha akaenda kumwaga maji ya mwisho. Alipoenda kumwaga maji, alimwaga maji, maji kaisha, ile maji ilikuwa kwa mwili ikaanza kumwagika. Alikojoa paka maji kaisha kwa mwili, akafa. Mzee akakaa kwa nyumba, mke akuji, watoto wako kwa nyumba. Wakaulizwa mama alienda wapi, mwishowe alipatikana ako kwa choo na amekufa, kwa sababu alipinga neno la Mungu, kwa sababu alisema alisikia tena. Wahubiri huwa wanahubiri hivyo, jamani, isiwe hivyo. So wakati alipokufa, on Wednesday, mzee alienda akatoa fungu la kumi na akamwambia pastor, yule mhubiri mwenye alihubiri habari ya vitu takatifu, mke wangu akafa, ndiye nataka akuje ahubiri kwa mazishi yake. So my pastor friend ndiye alienda kuzika huyu mwanamke Nyeri, kwa sababu mama alisema injili inahubiriwa hivyo. Sikuhubiri vile umehubiriwa, na sikwambii vile nimeshakwambia. Mimi nakwambia vile sijakwambia. Amini katika jina la Yesu, kuna uwezo uko ndani yake, kuna nguvu ziko ndani ya jina la Yesu, na kila mamlaka yanatii jina la Yesu. Hata kama ni mamlaka gani inakusumbua, hata kama ni mamlaka gani inakuangaisha, hata kama ni ufalme gani unakutesa, hata kama ni nini inakuvinyilia, inatii, inapiga magoti mbele ya jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. John 1:14 inasema huyu Yesu akachukua mfano, he took flesh, akachukua nyama, akaishi katikati yetu, akiwa amejaa neema, ukweli na utukufu. Kwa nini Yesu alikuja hapa duniani akawa mtu? Si alikuwa Mungu? Alikuja ili tuweze kumwamini. Maana mara mingi huwa tunaamini mambo ambayo yako katika maeneo yetu, tunaamini watu ambao wako kwetu. So Yesu akaja akachukua mfano wa mtu, tusaidike katika kuamini. Maana sisi chenye tutusaidia ni imani katika jina lake. Kuna wahubiri walihubiri miujiza ikatendeka, lakini sasa haitendeki na hawajakufa. What is the problem? Faith in the name of Jesus. Kuzoea jina la Yesu. Hii jina, jameni, nawaomba tuifanye iwe tofauti na majina mengine. Wacha iwe ndio jina ya mwisho utakayotaja. Wakati shida zote zimeinuka, hali zote zimeinuka, the only name that you can invoke is the name of Jesus.
tusitajataje jina la Bwana kila mahali. Haleluya. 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 Nataka nikuambie, kabla Yesu hajaingia katika mwili, alikuwa anaishi. Ndiyo sababu ako na jina excellent kuliko majina mengine yote. He existed before time. Kabla isemekane tuko mande, kabla isemekane ni saa moja, kabla isemekane ni wakati na msimu wa mvua, he was. Alikuwa. Before time, he was. Na kama alikuwepo kabla ya wakati, alikuwepo basi kabla ya kila kitu, na kabla ya kila jambo. Na yeye aliyekuwa anaweza kuongelesha kila jambo na kila kitu na ikati. Maana ni kupitia kwake vitu vyote vimeumbika. Kuna mama alikuja hapa. Alikuwa na kansa. Yakobo aliletwa na mama yake. Mama akaletwa na mama yake. Na alipokuja na mama yake, mama alikuwa ametoka all the way kule Njoro. Tukaongea na yeye. Nikaanza kuwafundisha mambo ya imani. Tumeenda na mke wangu kumwombea mara kadha wa kadha. Alikuwa amefika tu hapa juu ya bahari hakuli, maana koo yake imefungika. Hangekula na hakuwa anaongea, hakuwa na sauti. Lakini leo hii ukimuona akiongea, nikiambiwa alikuwa amekuja kwangu, tushukuru Mungu. Because now he can eat. She can eat. Jameni. Na hii na kuonyesha every sickness, every disease, every authority, every dominion inaobey jina la Yesu. Nimefika pale nyumbani juzi. Mama kaniambia, yule mama umekuwa ukiomba naye hapa, alikuwa anakuja kushukuru, akisema amepona. Na anakula na anaongea. Jameni, mina waomba tuamini katika hili jina la Yesu. It's so unique. Hakuna hali, hakuna ugonjwa haiwezi kuondoa. Kuna mzee ameshawahi shuhudia tukiwa pale. Hiyo mzee alikuwa na ugonjwa wa kichwa. Alifanya operation, alikuwa afe. Baada ya kuomba na yeye kichwa kufanya operation mara mbili, akaishi, akapata prostate cancer. Ikasemekana aende Germany, 3 million. Hiyo mzee tukaomba. He is free from cancer. Because jina la Yesu, lile ambalo ni unique, kila ugonjwa unabawa. Ile kitu inatajika ni mimi na wewe tuamini katika Yesu, na tuwache kuchukua jina la Yesu kama jina la kawaida, na tujitakaze, atutumie. Huyu akipona, akiponya cancer, huyu aponye TB, yule aponye asthma, yule aponye stomach ulcers, yule aponye arthritis, yule aponye hiyo madawa ya sukari. Nawaambia hii kwa hii kanisa itakuwa hospitali. Tutakuwa na room. Uko na ugonjwa gani? Akifika pale kwa gate, anaandikwa, anakuja, shida yako ni gani? Yangu ni ya kansa. Anakwenda room fulani. Wewe TB, enda room fulani. Wewe high blood pressure, enda room fulani. Anakuta wewe ukiwa hapo, unamwambia weka mikono yako juu. Ah, shika laba kanda nikatalaba. Ah, katika jina la Yesu. Kanda lazima utii. TB lazima utii. Asima lazima ukubali. Jamaa anatoka akiwa free. Jameni, we can make a very good hospital here in the church. Ambayo hailipishwi. Jameni, tunaweza tengeneza hospitali nzuri sana. Shida hatuamini katika jina la Yesu. Haleluya. Hatuamini. Na hatuamini tunaweza kutumiwa. Si wewe unafanya, ni yeye anakutumia. Si wewe. Lako ni kukubali. Wekelea mgonjwa mikono naye atapona. Hiyo ndio jukumu lako. Kwa jina la Yesu, pona. Tutaponya watu wengi. Viwete watatembea. Vipofu waone.
viziwi wasikie, bubu waongee kwa jina la Yesu. So I ask you, we believe in the name of Jesus because it is above every other name. Umetamani kwenda America, haukuenda kwa sababu wewe ni mtu wa standard 7. Hello. Ulikuwa unasema nitasoma mpaka niende America. Lakini unatakwenda America leo. Ukiamini. Ukiamini. Aliishi kabla ya wakati. John chapter 17 verse 5. Jesus akiomba anasema, nirejeshe ule utukufu niliokuwa nao pale mwanzo. Kabla ya wakati alikuwa na utukufu, kabla ya kuja katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajaingia katika mwili alikuwa na utukufu, kusema alikuwa anaishi. So yule mtu tunaamini juu yake, hatuamini tu jina. Si jina ya Kamau, si jina ya Okieno, si jina ya Njoroge. The person we are believing in ni mtu ambaye aliishi kabla ya nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Aliishi. Hebu nisome Mika chapter 5. Ndiyo ujue ya kwamba aliishi. Verse 1 to 4. Inasema, sasa utajikusanya vikosi vikosi. E binti wa vikosi. Yenye amehusuru, ama ameokoa. Watampiga mwamuzi wa Israeli shabuni mwake kwa fimbo. Huyu anatabiri kuhusu kupigwa kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mika anatabiri kuhusu kuja kwa Yesu na kupigwa kwake. Hata nikapo makofi wapi? Na ndio sababu Isaya alisema alipopigwa kofi alipeana upande ule mwingine, hakupita uso wake. Na Yesu naye akasema, ukichapwa na mtu kofi mbakia pande hii nyingine. Siku hizi hatuna watu ile hiyo hapa kwa kanisa. Siku hizi tuko na yule mama, ukimgonga kofi anachukua sufuria. Ukicheza anachukua mwiko. Kama achukui mwiko anachukua kisu. Siku hizi si vile watu walikuwa wanapigwa. Anangojea ulale, anakuchoma na maji moto. Wale wa kupeana shabu hawako. Lakini mtu akiwa ako na Yesu anaweza peana shabu hii na akapeana hii nyingine. Na ukiona mtu anachapa hii na hii na hakuna kitu anafanya, ameamini na amejua nguvu zilizo katika jina la Yesu. Kwa sababu yule analipiziwa kizazi na Mungu, hajilipizi. Biblia inasema ukinyang'anywa koti yana hata mshipi. Neema yenye tumiongelelea juu yake inafanya kazi. Kwa hivyo Mika anasema ya kwamba wenye aliokoa watampiga kofi kwa shabu yake. Verse 2. Mbali wewe Bethlehem Ephrathah, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Haleluya. Alikuwa so milele haianzi. Na ndio tunasema milele inakuja, hata uko nyuma kuna milele. Kwa hivyo alikuweko milele ya nyuma, na atakuweko milele ya baadaye. So we believe in a man who lived before time. This man Jesus is a man who existed before every situation. Aliishi kabla ya hali, kabla ya jambo lolote, kabla ya shida,
kabla ya taabu, kabla ya ugonjwa alikuwa. So usikubaliane na jambo ambalo haupendi, hata kama ni kwa ndoa, hata kama ni kwa nyumba, hata kama ni kwa kazi, hata kama ni kwa biashara, jambo ambalo liko kinyume na mpango wa moyo wako na liko kinyume na Mungu, usikubaliane nayo, ipinge kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Ikatae kwa jina la Yesu. Na maisha yatafanya nini? So we believe in a man who existed before time. This man Jesus existed before time. Na Matendo ya Mitume 2:21 inasema, if you call upon his name you will be saved. Kama utaamini katika Yesu kisha uliitie jina lake, ukiamini vile alivyo, utaokoka. Na akisema kuokoka, haongei habari ya kuzalewa tu dhambi, anasema utaokoka kwa kila jambo. Yawezekana umechukiwa, yawezekana unadharauliwa, yawezekana hupendeki, lakini ukiliitia jina lake utaokoka kutoka kwa kudharauliwa, kukataliwa na kuchukiwa na kutengwa. Haleluya. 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 Ukiliitia jina katika imani utaokoka. Romans chapter 10 verse 13. Romans 10 mstari wa 13 inasema the same thing. Ukiliitia jina lake katika imani utaokoka. Haleluya. Utafanya nini? Naenda sasa haraka nimalize. Matendo ya Mitume 4:12 inasema hakuna jina lingine lolote lile lililopeanwa hapa chini ya jua mwanadamu aokolewe kupitia kwake ila tu jina la Yesu. Wale ambao mnakubaliana na kila dini, you don't believe in Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Eh. Unajua mara nyingi tunachanganywa. Huyo anaambiwa simameni, huyo ndio imani ya Kiislamu, huyo ndio imani ya Kihindi, huyo ndio imani ya wazee wa kale. Alafu akimaliza kuomba unasema amen, amen, amen. Wewe haujui, wewe haujui. You don't believe in the name of Jesus. Ukiamini katika Yesu, unajua hakuna jina lingine lolote lile lililopeanwa hapa chini ya jua mwanadamu aokolewe kupitia kwake ila ni kwa jina la Yesu. Kwa hivyo hata shida ya umaskini, ukitaka kuokoka au utaokoka kwa sababu ya bidii, utaokoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu anajua jinsi ya kuokoa. He knows how to save through the name of Jesus. Na hivyo ile kitu ninataka kukuomba uamini. He knows how to save. He knows how to keep you ukiwa katika imani. Anajua jinsi ya kukuweka, jinsi ya kukuhifadhi na jinsi ya kukulinda. Jameni, mnasikia? Wacha kuwa na woga kama uko katika imani. Wacha kuwa na woga kama unaamini katika Yesu. Tafadhali usiogope. Maana mwenye unaamini anajua vile atakuweka, vile atakulinda na vile atakavyokuhifadhi. Na nikikutana na mtu nimhubiria okoke, aniambia okoke, anaogopa kuanguka. Namwambia we don't sustain ourselves. We are sustained by him who knows how to preserve us. Tunadumishwa na huyo. Anajua jinsi ya kutulinda katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anajua jinsi ya kututunza na kutuweka katika imani
Kwa hivyo usiwe na woga. Mimi nawaomba tuamini katika jina la Yesu. Na ujue kupitia kwa hilo jina uko salama. Hata kama wachawi wa kwenu ni wabaya aje, waambie waharibike, halafu wakuwe wazuri. Kwa sababu hakuna kitu watakufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jeremia chapter 33 verse 16 anasema atakuokoa, atakulinda, atakupisaa. Hata kama kuko na hali gani, hata kama kuko na mambo gani, anajua jinsi ya kukuokoa. Unapangiwa mipango, lakini Yesu anaipangua. Unachimbiwa mashimo, lakini Yesu anakufunikia. Unawekewa mitego, lakini Yesu anakutegulia, kwa sababu aliishi kabla ya wakati. Mahali ule mtego unawekwa, unawekwa juu yake. Haleluya. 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 Anajua jinsi ya kutuokoa. Hebu nisome 2 Peter chapter 2 verse 9 and 10. Waraka wa pili wa Yakobo 2 mstari wa 9 na wa 10. Basi Bwana ajua kuwaokoa wataua na majaribu. Basi Bwana ajua kuwaokoa wataua. Wataua ni watakatifu. Kutoka kwa majaribu. Yale majaribu unawekewa, hata kama yako namna gani, he knows how to save you. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Watu wale waovu anajua jinsi ya kuwaweka katika tamaa zao, katika uovu wao, wakingojea hukumu. Kwa hivyo kuokoa ni kazi ya Mungu, si kazi ya mwanadamu. Na ukiona mtu ameokoka, hata kama anaingia katika dhambi, usimhukumu. Wewe sio mwenye neema. Mwenye neema ni Mungu. Haleluya.